Naam, mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo tukianzia saa 3 usiku. Kwa usiku leo ni matarajio yetu kuwa katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi pamoja na mkoa wa Rukwa, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, katika mikoa ya Kigoma pamoja na Katavi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Mikoa ya Rukwa, Tabora, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Lindi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Mpenzi mtazamaji, tumalize utabiri wetu kwa kuangalia utabiri wa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya Tanzania, tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.